Shalom, shalom, watumishi wa Bwana. Ninawasalimu katika jina la Yesu aliye tofauti. Leo nataka kuzungumza na ulimwengu kuhusu na tulikotoka. Jinsi gani Mungu ametupigania, ametutendea mema ya ajabu ambayo tunashindwa tusimulie vipi. Nataka niwaalike watumishi wa Mungu. Mahali tulikotoka, Mungu alivyotuvusha mabonde na milima, jinsi ambavyo Bwana amekusudia mambo mema. Nitakuwa nikizungumza kipindi cha tulikotoka, jinsi gani tumepita kwenye mabonde, jinsi gani tumevuka milima. Najua leo ni siku ya kuvushwa kwako, na jinsi ambavyo inawezekano umepigana na maisha kwa mambo magumu, lakini Bwana atakutoa katika jina la Yesu. Bwana anakwenda kukunyanyua na kukuinua, kwa sababu leo nina ushuhuda ya tulikotoka, jinsi ambavyo Mungu ametupigania. Mahali ambapo tulifikiri hatutakuwa salama, lakini Bwana katupa usalama. Ninajua leo kila mbaye moyo umeinama sasa atainuka katika jina la Yesu. Kila mbaye amekata tamaa, leo ni siku ya kuinuliwa, ni siku ya ajabu ambayo haijawahi kutokea. Na baada ya kuzungumza namna hiyo, nitakuwa nikizungumza jinsi gani sasa Mungu akutoe kwenye hilo jaribu ambalo umekaa nalo muda mrefu. Hata umekata tamaa. Wakati mwingine unafikiri hata kuzaliwa ni kama ulikosea. Mungu alikosea kuzaliwa kwako. Nataka nikwambie hauishi kwa bahati mbaya, unaishi kwa mpango wa Mungu. Leo ni siku maalum ya kipindi cha tulikotoka, ushuhuda wa ajabu ambao Mungu ametenda mambo makuu ya kutisha. Nataka Mungu akutoe kwenye gereza ambalo wewe limekukosesha raha. Ninajua mkono wa Bwana utakuwa zaidi ya ilivyokuwa jana. Saa 4 juu ya alama nitakuwepo tena hewani kwenye Facebook na YouTube, nitakuwepo hapo. Kwa hiyo utege masikio usikilize jinsi ambavyo Mungu aliwapigania kina Shelaka na Mesha kina Bedenego, alivyompigania mzee Anoldy Alfonsi Mwanisenga. Naitwa Bishop Anoldy Alfonsi Mwanisenga, na mimi ndio baba wa kina profeti, sio mwingine, anaitwa Yohana Anoldy Mwanisenga na Ayubu Alfonsi Anoldy Mwanisenga. Hawa wameshakuwa ni nyota ya kuwaleta watu wengi kwa Yesu kupitia baba aliyetesekea injili hii. Biblia inasema tutamtaja Mungu wa baba yetu. Na kama Mungu wa baba yetu alimtumikia Mungu, alafu Bwana akamtumikia baba yetu, huyu atatuvusha kila atakayekuwa pamoja na injili hii. Leo utavuka. Kuna mtu amekudhulumu pesa, leo utavuka. Kuna mtu alishindwa kukuajili, leo utavuka, kwa sababu ya kipindi ambacho utakuwa nacho cha ajabu. Nikiwa naongea na wewe, naamini kabisa Mungu atafanya mambo makubwa kwa ajili yako. Ninasema sijui leo nipate wanafunzi wapi katika nchi zote za dunia, kwa sababu nina mafunuo ya ajabu, mafunuo nitakayozungumza leo. Inawezekana ulishasoma Biblia, ukaona manabii na mitume walivyopita, ukafikiri litosha. Hapana, walikufa, lakini kalama zao hazikufa. Bado zinanitumia zile kalama. Mungu alizihifadhi kwa kizazi hata kizazi. Hata na mimi ninavyokuhudumia leo, kesho wewe ni Mwanisenga wa kesho. Kesho wewe ni profeti wa kesho. Leo kila ambaye atatii lile agizo nitakaloagiza, leo nitahakikisha sasa kwenye umaskini na tabu ulionayo, vyote vinang'oka katika jina la Yesu. Kila mahali ambapo umekwama, umefika mahali gereza limefungwa, kufuli ambazo lina kilo nzito, Bwana atatikisa misingi ya gereza katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana atakuja na mashtaki, atafungua hapo kwa kupitia vipawa na upako. Ufunguke katika jina la Yesu. Hakutakuwa na gereza kwa aliyokosa kazi, hakutakuwa na gereza kwa asiyeolewa, hakutakuwa na gereza kwa asiyepata kazi. Lazima vifungo vya giza vitikishike na milango ya gereza iachie. Leo ni kuachia milango ya gereza. Biblia inasema tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu ufanikiwe Amerika. Ufanikiwe
Oh, Nairobi ufanikiwe. Yes. Kisumu Mombasa yes. ufanikiwe. Yes. Saudi Arabia. Yes. Mataifa yote ya Kiarabu. Yes. Popote utakapokuwa ukafanikiwe. Yes. Mungu atafanya mambo ya ajabu. Hallelujah. Jana aliwatendea watu na najua wiki hili la ushuhuda. Yes. Niko hapa live kama Bishop Anoldy Mwanisenga niko yes. live. Maana yake siku nne zote yes. nitakuwa nikizungumza namna gani Bwana amenileta hapa unaponiona. Jinsi gani shuhuda mlivyosikia kwa watoto wangu vile Mungu alifanya atakufanyia na wewe. Yes. Atakufanyia na wewe. Mama usilie. Leo Mungu anapangusa machozi yako. Dada usilie na kaka usilie. Wanangu msilie. Wokovu wa Bwana umekuja. Yes. Mataifa yote. Pokea sana katika jina la Yesu. Tukiwa live. Amen.